Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko jamado na iko msichana yetu yatima, baba amekufa, mama amekufa, sio? Na huyu mzee ndo analea, huyu msichana, na msichana mwenyewe ni mgonjwa, ako na kifafa, na ni hali hii ndo wanaishi, ni mahali hili wanaishi. Kwa hiyo tunataka kumrekebishia hii mahali kwanza, akiishi mahali mzuri, na pia chakula, aweze kupata chakula mzuri na pia dawa zake inshallah. Okay, naitwa Dola. Msichana mwenyewe anaitwa Dola. Na Dolo ana kama mtu ambaye anataka kujitokeza kumsaidia, basi anaweza kumsaidia inshallah, ili huyu ndugu yetu aweze kupata msaada inshallah. Mdomo haisemi. Yeye mwenyewe ni mgonjwa, mgonjwa kifafa na pia mgonjwa wa kichwa. Haisemi. Na hawezi kuzungumza. Kwa hiyo inshallah kama Waislamu tuweze kujaribu kumsaidia. Inshallah. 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 Inshallah.